za ligi msimu wa mwaka 2022 2023. Hawa ni wekundu Msimbazi Simba, mabingwa wa zamani wa ligi kuu ya kandanda NBC Tanzania Bara, ambao kwa mara ya kwanza leo wanakwenda kurusha karata yao ya kwanza dhidi ya matajiri wa almasi kutoka kule mkoani Geita. Tunazungumzia Geita Goldi, na namna ambavyo unashuhudia ni kikosi cha Simba kikiwasili hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa tayari kwa shughuli hiyo maalum ya mchezo huu ambao wanakwenda kucheza hii leo. Kama ambavyo unashuhudia hivyo, tayari basi limekwisha kuwasili hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa Changombe Temeke Dar es Salaam, tayari kwa maandalizi moja kwa moja ya mchezo huu ambao wanakwenda kucheza hii leo dhidi ya Geita. Na tayari kocha Zoran Mbaka amekwisha kushuka na anakuja ni staff wengine wa benchi la ufundi kama ambavyo unashuhudia hivyo. Tayari ni zamu ya kocha msaidizi Suleiman Matola huyo, na huyo ni fitness coach na kocha msaidizi kama ambavyo unashuhudia, na yeye ni miongoni mwa mbao. Na ukijaribu kuangalia kundi la Msimbazi Simba kulikuwa na sehemu hiyo kwa ajili ya maandalizi, na ukumbuke kwamba mchezo uliopita walipoteza kwa magoli mawili kwa moja dhidi ya Dar es Salaam Africans. Huyo ni daktari wa timu kama ambavyo unashuhudia hivyo, na kama ambavyo unatazama huyo ni manager Patrick Ruimam, na yeye anashuka hivyo ambavyo. Huyo ni captain msaidizi Zimbwe Junior Mohamed Hussein, na anafuata ni Show Me The Way Shomari Kapombe, Kibu Dennis Prosper, na yeye ni miongoni mwa wachezaji. Huyo ni kiungo punda Mzamru Yasin, Weno Kinonga Baka mlinzi, lakini huyo ni Habib Haji Kiombo kama ambavyo unashuhudia. Huyo ni Okrah Augustine Okrah kama ambavyo unashuhudia. Huyo ni Jameson, lakini ukijaribu kuangalia yes, shuka Bendo Afrika Kolanya Sadio Kanote kama ambavyo unashuhudia hivyo, na yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao wanashuka leo kwa ajili ya kwenda kutetea nembo ya wekundu wa Msimbazi Simba, na muhimu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanachokwenda kukifanya kiwe sehemu ya yale ambayo muhimu wanaohitaji sababu ya alama. Huyo ni mlinda mlango nambari moja Aisha Salum Manula ambaye hakupata nafasi katika michezo miwili iliyopita. Huyo ni Josh Onyango, na huyo ni Dijan, na Mzungu huyo. Ukisikia mlete mzungu ndio huyo sasa kama unavyoshia. Huyo ni Wonder Kid Peter Banda kama ambavyo unamtazama hivyo, nyota kutoka kule nchini Malawi ama ambavyo unashuhudia katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Nilikuwa nakueleza kwamba Aisha Salum Manula hajapata nafasi ya kucheza michezo miwili ya Simba ambao amecheza katika. Huyo ni Moses Firi unashuhudia, na huyo ni Okwa. Hiki ndio chuma Okwa hicho, mchezaji wa zamani wa klabu ambao alicheza nao Dar es Salaam Africans kutoka kule Rivers United kutoka kule. Na huyo ni Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka, na yeye huyo kama ambavyo unashuhudia Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka, na kama ambavyo unashuhudia hivyo shuka mwingine huyo namna ambavyo unasalia. Huyo ni Mohamed Otara, na yeye anashuka hivyo kama ambavyo unatazama na nafasi hizi ambazo wachezaji wameshuka katika mchezo huu. Kumbuka Simba wanaingia katika mchezo huu wakiwa wamepoteza mchezo uliopita dhidi ya Young Africans magoli mawili kwa moja, lakini wakiwa na nafasi ambayo wanahitaji wenyewe. Huyo ni Pape Osman Sakho, mfungaji wa goli bora la CAF kwa mwaka 2021-2022, na huyo ni Jonas Gerard Mkude, miongoni mwa wachezaji wa kongwe sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kama ambavyo unashuhudia. Wewe bado hajaanza kushuka, lakini ndio huyo yuko mlangoni hapo. Simba wanaingia kurusha karata yao ya kwanza. Kumbuka kwa msimu mwaka 2021-2022 karata yao ya kwanza Simba walirusha dhidi ya Biashara United na wakatoka sare ya bila kufungana. Leo kwa msimu mwingine mwaka 2022-2023 wanakwenda kurusha karata yao nyingine ya msimu mpya. Itakuwaje? Ndicho ambacho kinasubiriwa. Mchezo unaanza, unatarajiwa kuanza majira ya saa 12:15 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Tusubiri tuone.